wakili asihusishwe na makosa ya watu anaowawakilisha. Awe mbakaji, awe muuaji, awe mwizi, awe fisadi, ana haki ya kuwakilishwa kwa mujibu wa sheria, na tunapomwakilisha ni utimilifu ule ule wa kisheria. Kwa hiyo wakili apewe ulinzi dhidi ya vitendo ambavyo vimekuwa vikishamiri kwa wakili kuhusishwa na wateja anaowawakilisha, makosa ya wateja wanaowawakilisha, jambo ambalo linaweza kuathiri uhiari au uhuru wa mawakili katika kufanya kazi yao ya kuisaidia mahakama kutenda haki. Ucheleweshaji wa mashauri unaosababisha hasara kwa wananchi na wafanyabiashara, japo hii bado ni changamoto, lakini kuna maboresho makubwa sana yamefanyika kwa sehemu zote, ikiwemo kwenye kesi za jinai. Kwa sasa tuseme kwamba ni kweli kimsingi mahakama imesukuma, kuna hali fulani inayotia matumaini. Kwa hiyo mtu apendi tena kukimbilia mahakamani kama sehemu ya kuchelewesha shauri kwa sababu ya mipangilio mizuri iliyowekwa, lakini bado changamoto zipo ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi. Vile vile changamoto ya kifedha kwa upande wa TLS katika utekelezaji wa majukumu yake, kama tulivyosema, tuna majukumu ya kijamii, legal aid, tuna majukumu ya kijamii kuwasilisha. Kwa hiyo mimi hata ninapomshtaki mwanasheria mkuu ninatekeleza wajibu wangu, sio adui yake. Tutakutana, tutakunywa kahawa, lakini kesho nakwambia hili sikuachi, kwa sababu ni wajibu wangu kama TLS. Kwa hiyo serikali ione umuhimu wa kutenga fungu kwa ajili ya huduma za TLS ili kuleta usawa na matumaini kwa umma. Mtu anapojua kwamba nikionewa nitakwenda mahakamani, nikionewa nitapata mtu wa kuzungumza. TLS ina wajibu mkubwa, lakini vile vile sheria ina wajibu mkubwa wa kuleta matumaini kwa watu, na matumaini haya yatakuja pale mtu atakapoona kwamba kuna usawa. Usawa ni pamoja na ule uwezo wa kufikia huduma zitakazokurahisishia kupata haki yako. Tukiwa na sheria nzuri lakini watu hawawezi kupata huduma za mawakili, siku zote nasema ni sawasawa na jitihada za mtu kukonyeza gizani. Hutaweza kuonekana au ujumbe wako hautafika. Kutokuoana kwa mifumo ya mabaraza ya ardhi na nyumba na mahakama. Nimemsikia jaji mkuu akilizungumzia hili, najua linafanyiwa kazi kwa sababu kuna changamoto sana mabaraza ya ardhi, na sisi tulikuwa tukiomba kama ikiwezekana tuwe na mfumo mmoja wa mahakama. Huu titiri wakati fulani unatuletea ugumu sana, na unakwenda huku na rufaa, huyu kakalia faili huku, anapewa maelekezo huku, huyu asikii, huyu anasema siwajibiki huku. Ni ngumu sana kwa mawakili, kiasi kwamba wakati fulani wateja wanaanza kulaumu mawakili bila kujua ugumu tunaopata katika changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali vile vile ione kwamba ni vema tukapunguza uwingi wa vyombo, hasa kwenye mambo yale ambayo tunaona mahakama inaweza kuyafanya kwa ufanisi zaidi. Vile vile tunaendelea kusisitiza na kuomba kwa waheshimiwa majaji na mahakimu kuendelea kuacha kusisitiza kwenye mifumo au masuala ya kiufundi wakati wa usikilizaji wa mashauri, na tujitahidi kwenda kwenye substantive ili tumalize migogoro kwa haraka.